make some noise for the beautiful Mamito! Sigilia ndinje. Ando maki dui. Nimesau. Neta wa Mamito. Ne mother mondo. Eva. Ye na wanisha nini? Natafuta mtu sini. Saseni. Mkopoa. But ukweli, Kikamba is the most romantic language. Na yenyu hadi iko na evidence. Hii ingine watu wanasema hatu ndio wafurahishe watu. Yenyu iko na evidence. Mamito, tuwe ikomania chumwa. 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 Weyo. Unasikia? Weyo. Ujui ni nini lakini? Inakaka kitu kazuri. Weyo. Inakaka kitu uneza chumwa. Unaona? Matuko maa chumwa. Wachumwa. Ndio maana watu wameokoka huku. Na kujua Kikamba, nani ajui Kikamba hapa ni mfunze? Nani, wewe ujui? It's very simple. Bora unajua words tano za Kikamba, unaweza ongea kama principal wa Kikamba. Ajua na venye principal wa Kikamba, wewe ucheza na Kikamba. Nasikia, Dorcas, ukava. Last week Wednesday, nina akomanie na mwetu. She's very bright and very understanding. Nina mutavisie mwetu su. She will go very far because she is bright. Mwetu su. She has a very big brain. Na aku, nda kutavisie ou. Ndio manaki atenda very far. Because that girl is very bright. Na timo tumanu. Munacheza hivi vizuri. Nani the same thing you happen na mapasta. Najua kuna wale mapasta wenye wao ujichocha. Wenye wao twen katikati ya Biblia unasikianga karika. Najua wao mapasta wa karika. Yesu walikunja mbele zetu. Kariga kitambo cha Zedekia Malagai tatu. Yesu alisimama na hao watu na akawaambia, nyinyi ndinyi ambao mnasema kwamba mimi ndinyi ambayo ninatembea na nyinyi. Amen. Na kuna venye wanaanzanga juu wakirudi chini. Naye Yesu wakasema kwamba mimi ndimi ambaye naleta watu ambaye wanakuja kunisifu, manake mimi ndiyo jemendare, mimi ni mtu wa maana. Haleluya. Amen. Yesu ni mbwana. Lakini kifika wakati wa sadaka wanaongea vizuri, wanaanzaga tu vizuri. Naye akasema kwamba yeye ndiye Yesu, manake Yesu ndiye mkiongozi. Tutoeni sadaka zetu mbele ya Mungu. Hapo wanaongeanga vizuri. Alafu unajua kuna venye mapasta pia wao hujaribu kukua wafani. Umeiona pasta yenyewe akijaribu kuwa mfani atikatikati, sasa anawahubiria akiwaletea comedy. Aya, Bwana asifiwe kanisa. Bwana ni wa mabwana. Na wacha niwaambie wapendwa. Kuna kitu ambaye ilikuwa inanifurahisha. Unajua tulienda kule Kitui na tukaenda mission. Tukiwa huko kwenye mission, Mosiokia kakuja kaniambia, mchungaji, jua ya Kitui inachoma kabisa. Nikamwambia Mosioki, hii jua ni kama imeongezwa token. Asifiwe Bwana. Ni kama wako na tenda ya KPLC. Hallelujah. Na pia unajua kuna wale watu wenye wanaendanga kusema mashida zao kwa watu. Kama unaenda kuambia pastor shida zako. Unaenda unamwambia, "Ai pastor, mimi nasumbuka kwangu bibi yangu hata unaona hata nini bibi yangu hata ananisumbua kwa nyumba." Kuna pasta mwingine asaidiangi mtu.
Unasikianga, ehe. Niambia kijana, nini nibaya? Nasikia, mimi pastor, mimi bibi yangu ananisumbua. Eh, wacha nikulize screen saver yako, kwa hiyo simu yako. Ni nani? Ni bibi yangu. Hapo ndio shida iko. Hapo ndio shida iko. Manake ukimweka kama screen saver, ile wakati message inaingia anachungulia. Alafu unakuja unapata amekasirika. Alafu unakuja unaniambia mchungaji doa yangu iendelee. Hata yangu mimi iendelee. Unasikia nikiambia watu? Alafu unajua kwa church kuna wale watu wenye wanaombanga na nguvu. Unajua wale watu wenye wanaombanga, nyinyi mmeenda mnaombea mashida zenyu huko kando, wao wanaomba na nguvu. Yesu ndio Yesu wa mabawana. Na wanaimbanga, wanaitanga Mungu majina tamtamu. Jemedari, Yesu wa mabawana. Jehova Jire, Jehova Shama. Alafu wanakuanga easily distracted. Wewe ndiye Mungu ambaye tunapenda. Wewe ndiye jemedari. Mungu wetu, Mungu wa maana. Mungu ambaye tunaabudu. Jehova Nisi, tunakuja mbele zako. Hadi sasa ile time yenye wewe unaomba hapo peke yako, unasikia venye anaita Mungu, hadi unajiuliza, ah, yangu itasikikana. Unaanza kumuibia. Wewe ulikuwa unaombea school, Mungu Baba nisaidie hii mwezi niweze kulipa rent. Jehova Jire, Jehova Nisi, El Shaddai. Manake wewe ndio Jehova Nisi, wewe ndio Jehova Jire, wewe ndio El Shaddai. Wewe ndio Mungu ambaye tunaabudu. Wewe ndio Mungu ambaye tunaabudu. Manake wewe ni Mungu. Mungu na kuomba unibariki na gari. Pia mimi Mungu usinisahau. Nitengeneze nilete gari. Mungu unakuomba kwamba uniponye kisonono Jehova. Mungu pia mimi unibariki in case nipate kisonono kama sijalipa nyumba Mungu Baba. Na kuomba unitembele. Manake wewe ndiye Mungu wa miungu. Asante Jehova. Asante Jehova.